tunasimamia mradi wa Best Cassava. Mradi wa Best Cassava ni mradi ambao umekuja kuondoa changamoto wanazozipata wakulima kuhusiana na upatikanaji wa mbegu bora za muhogo. Kama tunavyojua, wakulima walikuwa wanapata mbegu za muhogo kutoka kwenye taasisi za serikali kama halmashauri, taasisi za utafiti, lakini kwa kiasi kikubwa walikuwa wanabadilishana mbegu walizonazo. Na kwa kufanya hivyo, kukawa kuna matatizo kwamba kunakuwa hamna sehemu ya kuangalia ubora wa mbegu, lakini pia mbegu walizokuwa wanabadilishana zilikuwa zina magonjwa ya batobato na michirizi ya kahawia ambayo yanasababisha kushuka sana kwa uzalishaji kwa 80% mpaka 100%. Sasa mradi wa Best Cassava unakuja na utaratibu wa kibiashara ambao utawawezesha wakulima kuweza kupata mbegu bora kwa gharama ambazo wanaweza wakazimudu, lakini pia kwa utaratibu ambao ni endelevu. Mradi una recruit wakulima ambao ni wakulima wajasiriamali au wakulima wanapewa mafunzo ya agronomia ya kilimo cha mbegu za muhogo na biashara ya mbegu. Wanazalisha mbegu, wanauza zile mbegu, na wakishaziuza zile mbegu tunaamini kabisa kwamba wanapata faida. Lakini tuna component ya muhimu sana kwenye huu mradi ambao tunafanya na kwa kushirikiana na wenzetu wa TARI. TARI wanahusika na uzalishaji wa mbegu zile zenye ukinzani wa magonjwa ya batobato na michirizi ya kahawia. Zile mbegu zikitoka TARI ndio zinawafikia wakulima wetu, wanazizalisha na kuwauzia wakulima ambao wanalima muhogo kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya biashara. Lakini tuna component nyingine muhimu sana ya kuangalia ubora. Tunafanya kwa kushirikiana na IITA pamoja na wenzetu wa TOSCI kuhakikisha sasa zile mbegu zinazo move kutoka kwa watu wa TARI wanaozalisha mbegu za awali kwenda kwa wajasiriamali wanaozalisha na kuuza kwa wakulima, basi zinakuwa zina ubora. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunao wakulima 486 katika kanda ya kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara na Songea. Ruvuma tumeiweka katika kanda ya kusini. Kanda ya mashariki, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, na mikoa yote ya kanda ya ziwa. Kwa hiyo hayo ndo baadhi ya mafanikio ya mradi wa Best Cassava. Lakini kuhusu shirika la MEDA, MEDA ni shirika ambalo makao makuu yake yako Canada, na sasa hivi pia tuna ofisi Dar es Salaam. Shirika la MEDA ni utaratibu wake ni kutumia mbinu za kibiashara kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo kuna changamoto, basi MEDA inatengeneza utaratibu wa kibiashara ambao tunafikiria ni utaratibu endelevu kutatua hilo tatizo. Kwa mfano, kwenye hili tatizo la upatikanaji wa mbegu bora za muhogo, badala ya kuwasaidia watu walime na kugawa, basi inakuwa ni biashara kwa wajasiriamali. Wanazalisha zile mbegu, wanapata faida kwa kuzalisha mbegu, lakini pia wakulima wanaonunua mbegu wanapata faida kwa sababu zile mbegu zina vigezo vyote anavyohitaji mkulima. Wazalishaji wa mbegu tunao kwenye madaraja mbalimbali. Tunalo daraja la msingi ambalo linapotokea mbegu kutoka kwa watafiti. Daraja la msingi wenyewe wanaangalia tu uzalishaji wa mbegu bila kuangalia uzalishaji wa muhogo. Lakini daraja linalofuata tunawaita wazalishaji ngazi ya commercial. Na wenyewe pia focus yao kubwa ni kwenye mbegu tu ya muhogo. Hawaangalii kwenye zao la muhogo. Ingawaje inaweza ikatokea wakapata soko, lakini muhogo wao unakuwa umekaa chini kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ikitokea tukapata soko kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo, basi huo muhogo wao unaweza ukafaa na wakaongeza faida zaidi. Wale wanaozalisha mbegu katika daraja la kuazimiwa wanaitwa QDS. Wale wanaangalia zaidi kuzalisha mbegu, wanauza mbegu, lakini na wakati huo huo wanauza mihogo. Kwa hiyo wanapata faida mara mbili kwa kuuza mbegu na kwa kuuza muhogo.